Hi my loves, welcome back kwenye channel yangu. So leo naenda kuonyesha jinsi unaweza kutoka hapa unapopaona kuja hapa. Do you see that my loves? Unaona kitu hicho? So naenda kuonyesha jinsi unaweza kuinstall WIG mwenyewe. So cha kwanza utakuwa uwe na hizo kofia but iwe rangi kama hiyo ya brown kwa sababu sisi rangi zetu ya ngozi ni brown. But mimi sina, so naenda kutumia stocking. So natumia stocking hiyo hapo mbadala wa kofia. Na uzuri wa kutumia stocking ni kwamba kwenye hii stocking naweza nikatoa kofia hata 10. Upo? So yeah. Kwa hiyo naenda kuanza kwa kufanya nini? Kwa kulaza nywele zangu. Natumia gel na hiyo brush na laza nywele. Kama una gel tumia hata spray ya gundi whatever ambao unao, lakini gel italaza nywele zako vizuri. Then nafunga kitambaa kama hivyo. Lengo ni kustoa nywele huku sehemu ya mbele hivi nikibandika wig yangu nisikate nywele zangu. So stocking yangu ni kama hiyo, ni rangi ya brown ambayo inaendana na rangi ya ngozi yangu kidogo. So hizi stocking unaweza kupata kwa bongo, unaenda kwenye Mitindo unapata hizi stocking kwa 500 hata 300 unapata. Yeah. Then nakata kule kwenye miguu kule chini, nakata kipande kidogo ili nipate kifundu cha kutengeneza kama kofia. Hicho kipisi unaona nimekata kidogo na kitukia pembeni. And then natumia hiyo Garnier micellar water kusafisha kwenye uso wangu, kutoa ile mafuta ili gundi ikija ikae vizuri. So natumia pamba na hiyo cleanser. Kama una cleanser unaweza kutumia tu kipamba chenye maji, unasafisha vizuri kutoa mafuta hapo kwenye sehemu ya uso wako ili ikae, ukija kuweka gundi ikae vizuri. Then navaa sasa ile kofia yangu ambayo ni stocking yangu ambayo na kama naenda kutumia kama kofia. Na uzuri wa kutumia stocking ni kwamba kofia yako itakuwa more tight na itafanya uso wako unawamba vizuri guys. Trust me, trust the process. Fuatisha hii process, utakuja kunishukuru baadaye. So navaa hivyo na kisha nimeivuta mpaka huko mbele. Hapo juu nafunga kifundo ili kutengeneza kama kofia. Kumbuka hii ni stocking sio kofia, so tunaifoji kuwa nini? Kuwa kofia my loves. That's what I'm gonna do. So baada ya kufanya hivyo kifundo kofia chako kitakuwa kama hivyo. Then nitachukua mkasi nitakata tu ile iliyobaki huko juu na kuacha hicho kifundo hapo kinaweza kunilindia nifanyia kofia yangu iwe more secure. Then naendelea kuvuta hiyo kofia huko mbele. Naivuta ya kofia mbele vizuri ili iwambe vizuri, ikae vizuri. And then tunaenda sasa kuigandika. Upo nimekata kama hivyo. Then natumia hiyo got to be glued hiyo ya kwenye kopo la njano. So natumia hiyo ya kopo la njano na pulizia huko sehemu ya mbele wapenzi, kama ambavyo unaona huko mbele kokote na pulizia sehemu ya mbele tu kutoka upande wa sikio mpaka upande mwingine wa sikio. Na hakikisha spray imeingia vizuri, lakini na hakikisha kwenye ngozi. Na ndio maana tulizilaza nywele nyuma. And then aka spray ukipulizia kanakuwa kabaridi. Then natumia dryer, ni muhimu. Pia unaweza kaacha tu ikakauka kama, kwa sababu hata upande wa dryer natumia ule upande unaotoa moto wa baridi, unaotoa hewa ya baridi, sio kule kwenye hewa ya moto guys. So hii process nzima nitatumia dryer, lakini kwa kutumia hewa ya dryer ambayo ni ya baridi, sio ile ya moto. We don't need moto. Then nitafunga hicho kitambaa, umeona nimekikunja hivyo ili iweze kulala flat. Ili iweze kushika vizuri, iweze kulala flat kofia yangu. Nitaipa sekunde chache. This thing, hii gundi inakauka mapema mno, inakauka haraka mno. So ni kitu ambacho ni very quick, yani very quick, haraka sana. Unafanya style yako na unapata matokeo mazuri. Baada ya kukauka nimechukua sasa mkasi nikata. Unaona nikikata nakata kile kipisi ambacho kule ambako hakujaganda na gundi. Huko kwingine unaona gundi imeshaganda, lakini tutaenda kukata na nitapunguza hiyo kofia mpaka nione kwamba nimefika sehemu ambayo nimetaka level uso wangu ubakie upo. So ndivyo ambavyo naenda kufanya. So nitaendelea kupunguza mpaka nifike level ambayo nataka, sababu nimeivuta sana mbele. So yeah, nisizibe komwe langu jamani. Komwe nalo ni fashion. Yeah, make sure uso wako unaonekana. Ukibandika wig guys, usifiche uso wako. Just onyesha uso wako. Fanya uso wako uonekane kwa sababu ndo urembo wako uko hapo. So yeah. Naenda nakata mpaka nitakapofikia level ambayo naona kwamba hapo nimeridhika.
na unaweza kuona kofia imeganda kabisa, imeganda na imefanya unaona uso wangu umevutika vizuri, umewamba vizuri. Ndio maana unaga wadada wakibandika lace unaonekana warembo, kumbe ni kauso kamevutwa vizuri, kangozi kamewamba. Umeona? Then natumia foundation ya rangi yangu na brush hiyo, napaka tu huko kwenye hiyo kofia huko mbele kidogo, just kusawazisha rangi na nini. That's all. Unahitaji kufanya vitu vingi sana. Then nachukua pia ile foundation na brush napaka kwenye lace yangu. Hii lace wig ni lace wig yangu ambayo ni ya zamani guys. Imekaa ndani na miaka tangia mwaka 2022. 2020. Na nilinunuaga kwa Nendeni kwa John Hair. Nilinunua hii lace wig, ilikuwa ni 360. Huku nyuma nimetoa kile kilace cha nyuma kwa sababu mimi nataka niwe nabandika mbele tu, kwanza kuweka na nyuma staki. So nimepaka foundation ili lace ifanane na rangi ya ngozi yangu iendane. Then unaweza kuona ilikuwa iko pre-plucked, ilikuwa ishaandaliwa tayari kama nilitumia kwenye harusi yangu, so ikawa imelala ndani. Nimevaa mara moja tu kipindi cha harusi nikatoa. Yeah. So then natumia hiyo tena got to be glued kama ambavyo unaiona, naenda kuspray hapo mbele, na nitatumia hicho kitana chenye ncha. Huko upande wa ncha nitatumia sana, so ni vizuri kuwa na hicho kitana pia. So nitapulizia kama hivyo ambavyo naona. Gundi utaisikia tu ni ya baridi guys, haiumi, mimi huwa baridi tu unanipa stress. Yeah, then napulizia kama hivyo upande tu hicho kipande kwenye paji la uso, kwenye hiyo sehemu ya mbele ya uso, then naipakaza kama hivyo. And then nitatumia tena dryer ule upande wa natumia dryer, lakini natumia hewa ile ya ubaridi. And then ninaweka hilo wig langu kama hivyo, nimelivaa tu kuliegesha, alafu nafunga huko nyuma ili nywele zisinisonge wakati wa kustyle, wakati wa kubandika lace yangu. Hii ni kitu ambacho unaweza kufanya mwenyewe nyumbani. So sio mtu unabandika wig basi kila kitu unaenda saluni, Save hizo hela, kwa sababu kubandika lace wig saluni guys ni hela nyingi. Inafika hata laki huko. So ili unaweza kuangalia hii video ukafuatisha taratibu, ukajaribu na ukaweza. Tuna save hela, unapendeza kwa budget upo. So yeah. Na hii nywele ni water wave guys, ni water wave. Katika wigi ambazo nimezipenda ni hizi water wave kwa sababu utunzaji wake ni rahisi mno, yani unatunza kiurahisi, haihitaji matunzo stima la umepasi mara si umefanya nini ya. So naenda upande kwa upande, naenda kidogo kidogo, na nimefanya ile layer ya kwanza ya gundi. Sasa naenda hii ya kidogo kidogo, naanza upande mmoja wa sikio na spray gundi hivyo, na ipakaza vizuri na ikausha na hewa ya baridi kwenye dryer. Baada ya hapo nafunika, na touch wig yangu, lace yangu kama hivyo. Unaona natumia dryer kidogo tu, sekunde chache tu, and then nikifanya hivyo unaona gundi lace yangu ina melt vizuri. So natumia hii gundi tu ya spray, na hii gundi unaweza kuipata ndani Mayfair, Mikocheni Plaza zinauzwa hizi gundi kwenye ndani upande wa mambo ya nywele mle kwenye mall, kwenye supermarket kule ndani. Ulizia got to be gel, hii good unaipata na bei yake ni rahisi tu, na unaweza kuitumia. Hii ya kwangu mimi nao nimekuwa nayo tangia mwaka 2022. Na uzuri hii unaweza pia kutumia kubana nywele, ukaitumia kama gel ya kubania nywele na nywele zinakaa vizuri. So yeah, ukatumia kulaza baby hair. So ni kitu ambacho ni kizuri sana kuwa nacho kwenye collection yako ya ya nywele wapenzi. So yeah, naendelea namna hiyo. So naendelea, na kama ambavyo unaona nimeshafanya upande wa huko kama ambavyo nilikuwa nakwambia. Naweka gundi kidogo na ipulizia na hewa ili iweze kukauka, and then na touch lace yangu. Baada hapo tena nimepulizia tu huko mbele gundi kidogo, then napulizia hewa, then na touch kwa kutumia ncha ya kitana ili iweze kukaa vizuri, iweze kumelt vizuri. So natumia ncha ya kitana kukandamiza, na hii ni sekunde tu, yani dakika chache tu unaweza kukaa kitu kina melt chenyewe kwenye ngozi. Unaweza kaona imekaa vizuri. Hopefully huko mbele naweza nikaonyesha jinsi ya kuandaa wigi ambayo ni mpya umeinunua, jinsi ya kuifanya ionekane iwe nacho, kwa sababu hii wigi haikununuliwa hivi, iliandaliwa ikatolewa ikachomolewa huko vinywele mbele, wanaita plucking na nini, ili iweze kukaa kama nywele asilia vizuri. Then natumia tu maji na hiyo pamba, nafuta yale magundi ambayo yamekaa vibaya. Then natumia kitana hicho cha meno madogo, na chana nywele zangu kwenda nyuma, wig yangu kwenda nyuma, ili nione vizuri line yangu, hair line yangu mbele. Unaweza kaona hivyo. Kuna watu wanatembea hivi, which is okay pia.
Umeona? Lakini pia mimi nataka ni imfanye iwe more classy, more natural, baby hair jamani, baby hair. So nitaenda kuchomoa nywele huko mbele kidogo kidogo kama ambavyo unaona. And then nikichomoa hizo nywele mbele nitazichomoa ili kutengeneza baby hair. So nitaendelea nitazichomoa huko kuzunguka hiyo sehemu yote ya mbele. And then baada ya hapo sasa tutaenda kwenye hatua nyingine. Please comment down below kama umeipenda hii, kama umejifunza kitu, kama imekusaidia hii video. Comment down below, nikiona comment zenu inanipa moyo wa kufanya video zaidi na zaidi. Msikose pia kuna videos zingine nyingi zinakuja za nywele. Mimi sasa nafanya mchanganyiko wa video, nywele fupi za kwangu, ku styles, rangi za nywele, mawigi and everything, lipstick, kila kitu hapa sasa tunafanya. So usikose. Naweza nikawa nisipost video most of the time lakini kwa sababu nakuwa busy naingia kazini. Most of the time nikipata chance na record video. So tuvumiliane. Just know that Viviana bado yupo, bado tunaendeleza gurudumu la urembo. So hapo nimepaka mousse ya olive oil ambayo nawatangaziaga kila siku katika collection yako ya vifaa vya nywele. Usikose hizi product. Mousse nitafanya video ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuwa navyo. Then nalaza tu baby hair baada ya kupaka mousse. Na uzuri wa hii nywele ni laini mno. So natumia tu mousse kulaza hizo baby hair huko mbele na zinakaa vizuri. Yeah. And then kama nilivyowaambia hii ni water wave. Kwa hiyo hapa unaona nywele bado imekaa fluffy lakini nakuja baadaye naitumia tu maji. Nikispray maji wimbi linajitengeneza lenyewe na hii nywele ni laini kuliko maelezo. Sijai kupata weaving ambayo ni laini hivi. Upo Yeah, very soft. Afu utunzaji wake ni rahisi na hayachakai mapema ya mawigi, hayachakai mapema kabisa nywele za water wave. Kwa kama unataka wigi na wewe ni mvivu wa utunzaji wa nywele, utaki eka nyingi, nunua hii water wave. Kama nilivyowaambia nimenunua kwa JINSI. So go kwa JINSI mtapata hizo nywele. Sijui anapatikana. Just search kwenye Instagram JINSI ipo. Sinza mimi last time nilinunua, sijui kama bado iko huko wapi. Then na spray tu hiyo gundi yangu hapo mbele ili kufanya hizo baby hair zishike kwa sababu nataka nikae na hii nywele muda mrefu. So yeah. Then nafunga huo mpira wa lastiki. Hiyo ni lastiki ya mpira zile za kushonea nguo. Nenda kwenye maduka vifaa vya ushonaji nimefunga. Ni muhimu sana kuwa nao kama unafanya hizi styles za lace wig na nini. Inasaidia kukandamiza, kuweka pressure kwenye nywele zako. Then natumia maji kama ambavyo nilikwambia kwamba hii wig unatumia tu maji, inalala ina wimbi linakuja vizuri. Kwa hiyo mimi ninachofanya kila asubuhi kabla ya kwenda kazini naipulizia maji, hivyo wimbi langu linakaa vizuri kabisa, linakuwa new na mousse na mpaka kidogo linakuwa classic. Yaani haichakai nywele guys, haichakai. Na mimi hapa nimekaa nayo mpaka nimekuja hii video nimepost baadaye. Nimekaa na hii wig mwezi mzima. The only thing nafanya asubuhi ni kulaza baby hair upya na kwa kutumia mousse basi na kuspray hiyo wig maji. Naenda zangu kazini na rudi hivyo. Nikilala natumia ile satin bonnet na lala nayo. Na uzuri wa hii unaweza kukata wig katikati kama ambavyo unaona, unaweza kukata pembeni. Yaani lace inaonekana kama ngozi yako. Nilikuwa nikienda kazini watu wananiambia, "Oh my god, is this your real hair? Is this your real hair?" Unajua wazungu hawaelewagi hizo nywele zetu za nywele sisi, yani teknolojia yetu ya nywele hawaelewi kabisa. Kwa hiyo wanachanganyikiwa wenyewe, wanahisi dada ana hair. Nikienda siku nyingine nimevaa wigi nyingine, nimekuwa au nimeenda na nywele zangu fupi, hawaelewi. Mbona leo ulikuwa na nywele fupi kesho fupi? Yeah, so that's it. I look amazing. I love it. Nilikuwa very excited. You can see kwenye uso wangu ni super excited. Unaweza ukaliachia, unaweza ukalibana kama hivyo, unaweza ukakata away. So, asante sana kwa kuangalia hii video. Usisahau kulike kama hii video imekugusa. See you next time. Msikose picha kwenye Instagram yangu @vivianatz.official. So bye bye. See you. Bye.